kaunti ya Taita Taveta, ambapo wakati nchi inapojiandaa kufanya uchaguzi mkuu Agosti tarehe 9, wanasiasa wanaogombea ugavana kutoka kaunti hiyo ya Taita Taveta tayari wamewateua wagombea wenza watakaowasaidia kusukuma sera zao wakati wa kampeni. Idadi ya wagombea wenza wanawake wa magavana kaunti hiyo ikionekana kuzidi kuongezeka. Kitsimiu anatueleza zaidi. Baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kumchagua Martha Karua kama mgombea mwenza katika uchaguzi ambao unakuja Agosti tarehe 9, tumeweza kuona tu magavana wale wagombeaji wa ugavana katika kaunti hii ya Taita Taveta wameweza kufuata mkondo huo, na wengi wao wakaweza kuchagua tu kina mama kama wagombea wenza, tukianza tu na gavana wa sasa hivi Granton Samboja ambaye atakuwa kitetea kiti hicho katika nyadhifa ya ugavana. Ameweza kumchagua Priscilla Mwangeka kama mgombea ya mwenza wake. Priscilla Mwangeka alikuwa kansela wa kwanza katika eneo hili la Voi, na si gavana Tusamboja ambaye ameweza kumchagua mwanamke kama mgombea mwenza, ila pia Andrew Madime ambaye ni mbunge wa Mwatate na ambaye atakuwa akipigania nyadhifa ya ugavana ameweza kumchagua Christine Saru Kilalo kama mgombea mwenza. John Tutu Mruto ambaye alikuwa gavana wa Kanza katika kaunti hii ameweza kumchagua Janet Mwabasi kama mgombea mwenza, na Thomas Mwakida hapo jana aliweza kutangaza kwamba Hope Mwanyumba atakuwa mgombea mwenza wake. Na pia tusisahau tu Steven Wakesi ambaye ameweza kuweka wazi kwamba atakuwa akitangaza mgombea mwenza wake, ila watu watarajie kwamba awe mwanamke. Ni hatua ambayo imeweza kuzua gumzo katika eneo hili, na kwamba ni wakati mwanamke aweze kupewa nafasi katika uongozi. Basi ninayo furaha, wananchi wangu wa Taita Taveta, kuwaomba kwa unyenyekevu mumkubali na kumpokea deputy governor wangu ambaye ninaamini tutasaidiana pakubwa katika tamu hii ya pili na kufanya maendeleo sawa sawa. Na nataka niwaombe mkono, nyinyi nyote niwaombe kwamba mtushike mkono sawa sawa. Deputy governor atakuwa mama Priscilla Mwangeka. Na kuhakikishia kwamba kazi tutachapa. Na nishukuru wananchi wangu wa hapa, maana wao ndo wamenikuza kwa miaka 10 nikiwa councilor na mayor wa mji wa Voi, na mtu ambaye alifanya maendeleo akafikisha mahali nilifika ni Granton Samboja peke yake. Thomas Mwakida, gubernatorial candidate, has nominated Miss Hope Mwanyuma as the running mate during the forthcoming annual general elections. Hope Gloria Mugambi Mwanyuma is a project management specialist and a social justice activist. She has over 6 years experience initiating, coordinating, and managing projects that focused on promoting girl child education, youth and women empowerment, and human rights education. Na nataka ni congratulate yeyote yule governor ambaye amesimama na wamama. Yes. Na kwa sababu hiyo tutasema popote pale governor ame unveil running mate wake kuwa ni wakike, basi we will come in handy na kusupport your governor bila aibu. Kwa sababu gani? Nafasi hiyo ya huyo mama moja ni wa mama wa kitaifa wote. Kupatia mwanamke upato upaumbele, pia wananchi wajua kidogo mwagusa, lakini pia itategemea na tajriba zako unazo. Si mambo na watu ati mwanamke hivi hivi. Unaona? Kama vile Samboja alikuwa na mwanamke, huyu Mwandu Mwadime. Wote 9-10 sera zako ndo zitakuuza. Si ati hata upe wanawake wawili, maana kuna mama pia anasimama Agnes Mwangombe pia. Na sijui kama amechagua nani mate kama mama mwenzake ama vipi. Lakini sera zako tutakuuza wewe kama mama. Si hatu upo kipaumbele kama mama alafu sera hauna. Zuri sana kwa sababu wanawake hatujawatupa. Sasa tuko na wanawake kwa serikali. Tunafanya kazi na serikali. Baba akitoka anajua mama yu. Na mama akitoka anajua baba yu. Kwa hivyo ni kitu gani kimeharibika jom? Hapo si tunaenda mbele. Kwa sababu serikali saini paka iwe na mwanamke. Kwa sasa idadi ya wanawake ambao wanajitosa katika ulingo wa kisiasa unazidi kuongezeka katika kaunti hii ya Taita Taveta, huku wengi wa kazi wakisisitiza kwamba ni wakati ambapo mwanamke pia ataweza kupewa nafasi katika uongozi. Nikipotea runinga Citizen kutoka eneo hili la Caltex Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu
Nikei, Semeo.